They meet Mr. Ingozi. Yes. Eh. Hii ni ofisi yake. Ah, nilikuwa nataka kuongea na Mr. Matiani kidogo. Karibu bwana. Sasa hii mwezi sasa sahi tumepaki na mwezi moja January. Na tunajua Matiani yeye ndio kila kitu kwa wananchi. Yeye ndio mgo. Ndio kiongozi mzuri. Tena yeye ni mkali akifanya akisema kitu amesema. Unajua nakumbuka Matiani akisema watu waruti kwa nyumba saa 12. Najua alifanya baba yangu akakula saa 7 mapema sana na alikuwa anakucha usiku sana. Sasa ile kitu nilikuwa nataka atusaidie yako. Atoe January kwa kalenda ya Kenya. Najua Matiani akisema kitu inafuatiliwa sana. Tafadhali. Atutolee January kwa kalenda, alafu hizo masiku za January aongezee tu kwa December. Tuendelee na December ikuwe refu kidogo. Sawa. Boss Matiang'i, how are you sir? Kaki? Dina, kaki ba tunyarire kaki. Naona. Ninasema mkubwa. Unajua wewe ukisema kitu inasemekana, Matiang'i amesema. Unajua wewe ukisema nataka ukitutolea January kwa kalenda ndio tu sawa. Alafu pia ukumbushe ko safari kwa mkwana. Watu patie kwa namba yao ya yete. Chusi natuma pesa wrong number, nilikuwa natumia nyongesa, nikapatikana ni Simonjelo nda kona pesa. Jaribu kuwapigia tena. Nikajaribu hata kuwatumia police call mimi washiki, wanipiki. Tafadhali mkubwa, asante sana. Sawa, asante bwana Matiang'i. Thank you, mister.